Baraza limeidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mitihani ya kitaifa kidato cha sita na ualimu iliyofanyika mwezi Mei mwaka huu. Kuhusu usajili, jumla ya watahiniwa 113,536 walisajiliwa, wakiwemo wanawake 50,614 sawa na 45% na wanaume 62,922 sawa na 55%. Kati ya waliosajiliwa watahiniwa wa shule walikuwa 101,454 na watahiniwa wa kujitegemea walikuwa 9,082. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa 99.4%, ambapo watahiniwa 642 sawa na 0.6% hawakufanya mtihani. Mwaka 2023 watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 96,319 sawa na 99.44%. Hivyo watahiniwa wa shule waliofanya mtihani wa kidato cha sita mwaka huu wameongezeka kwa 7.8% ikilinganishwa na mwaka jana. Kwa mtihani wa ualimu, jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 11,435, ambapo kati yao 8,091 walisajiliwa kufanya mtihani wa ualimu daraja A, watahiniwa 687 mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum, na watahiniwa 2,657 mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari. Kwa mitihani yote mitatu ya ualimu, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanawake waliosajiliwa ni 5,898 sawa na 52% na wanaume ni 5,537 sawa na 48%. Sasa naomba niongelee kuhusu matokeo ya mtihani huu. Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa watahiniwa wa shule na kufikia 99.92%, ambapo watahiniwa 101,352 kati ya 101,336 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, la pili, la tatu na la nne. Mwaka 2023 watahiniwa 96,010 sawa na 99.9% ya watahiniwa wa shule walifaulu mtihani huo. Hivyo ufaulu umeongezeka kwa 0.02%. Aidha, kuna ongezeko la watahiniwa 7,326 sawa na 7% ya waliofaulu ikilinganishwa na mwaka 2023. Watahiniwa walioshindwa mtihani kabisa ni 84 sawa na 0.08%. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea, idadi ya waliofaulu ni 7,804 sawa na 93.34%. Na hili ni ongezeko la 1.04% ikilinganishwa na mwaka jana. Kuhusu ubora wa ufaulu, kwa kuangalia madaraja, yani division 1, 2 na 3, takwimu zinaonyesha kuwa idadi imeongezeka na kufikia 101,719 sawa na 99.4%. Mwaka jana watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja la kwanza mpaka la tatu walikuwa 95,442 sawa na 99.3%. Hivyo pamoja na ufaulu wa jumla kupanda, ubora wa ufaulu pia umeongezeka kwa 0.1% ikilinganishwa na mwaka jana. Aidha, watahiniwa wengi kwa mwaka huu wapo katika ufaulu wa daraja la kwanza na la pili, ambapo daraja la kwanza ni watahiniwa 47,862 sawa na 46%, na daraja la pili ni 42,359 sawa na 41%. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti kubwa, kwani wanawake wamefaulu kwa 99.93% na wanaume 99.91%. Hali kadhalika, kwa kuangalia ubora wa ufaulu, ambapo tunazingatia ufaulu kwa madaraja ya kwanza, la pili na la tatu, pia hakuna tofauti kubwa, kwani wanawake wana ubora wa ufaulu kwa 99.36% na wanaume 99.44%. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi, takwimu zinaonyesha kuwa waliofaulu kwa kupata daraja la kwanza na la pili kwa tahasusi za lugha, sayansi, jamii, biashara na uchumi ni zaidi ya 94%, na kwa tahasusi za sayansi asilia ni 79.4%. Hata hivyo, kwa kuangalia idadi, watahiniwa waliopata daraja la kwanza na la pili ni wengi zaidi katika tahasusi za sayansi asilia, ambapo ufaulu kwa division 1 na 2
ni watahiniwa 31,386 ikifuatiwa na tahasusi za sayansi jamii zenye watahiniwa 30,126. Kwa tahasusi za ualimu wa masomo ya sayansi na biashara, takwimu zinaonyesha kuwa watahiniwa waliopata madaraja ya kwanza na la pili ni 15 tu ya watahiniwa wote, kwani 67% katika tahasusi hizi wamefaulu kwa daraja la tatu. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa ubora wa ufaulu kijumla umeongezeka mwaka huu, takwimu zinaonyesha kuwa hata kama tutaangalia matokeo haya kitahasusi, utaona kuwa ubora wa ufaulu umeongezeka kwa tahasusi zote. Tahasusi za sayansi jamii ndio zimeongoza kwa kuwa na division 1 nyingi zaidi kwa watahiniwa 18,273 sawa na 58.2%, na hili ni ongezeko la 14% ikilinganishwa na mwaka jana. Tahasusi za sayansi asilia zinafuatia kwa kuwa na idadi kubwa ya watahiniwa waliopata division 1 ambao jumla yao ni 13,215 sawa na 33.4%. Kwa tahasusi za sayansi asilia, idadi ya waliopata division 1 na 2 ni 6,606 sawa na 87% kwa PCM, 11,928 sawa na 80% kwa PCB, 10,787 sawa na 76% kwa CBG, na 1,188 sawa na 87% kwa PGM. Aidha, wapo 112 sawa na 85% kwa tahasusi mpya ya PMC ambayo ina somo la computer science. Ubora wa ufaulu kwa tahasusi zote za sayansi asilia umeongezeka isipokuwa kwa tahasusi ya PMC ambapo ufaulu umeshuka kwa 4% ikilinganishwa na mwaka jana. Kuhusu ufaulu wa tahasusi za lugha, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi zote zimefanya vizuri. Aidha, tahasusi ya HKL yenye masomo ya history, Kiswahili na English language ambayo ndiyo yenye watahiniwa wengi zaidi kuliko zote, ina jumla ya watahiniwa 14,418 sawa na 95% waliopata division 1 na 2. Kuhusu ufaulu wa tahasusi za biashara na uchumi, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa tahasusi zote tatu za EKA, EGM na HGE zimefanya vizuri, ambapo watahiniwa waliopata division 1 na 2 ni 1,387 sawa na 94% kwa EKA, 5,138 sawa na 93% kwa EGM, na 6,647 sawa na 96.4% kwa HGE. Kuhusu ufaulu wa tahasusi za sayansi jamii, tahasusi zote tatu za HGK, HGL na GKI zimefanya vizuri kwa ubora wa ufaulu kuongezeka, ambapo kwa tahasusi zenye watahiniwa wengi, watahiniwa waliopata division 1 na 2 ni 16,429 sawa na 98.4% kwa tahasusi ya HGK, na 13,662 sawa na 93.2% kwa tahasusi ya HGL. Kuhusu ufaulu wa shule katika makundi ya umahiri, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 929 zenye matokeo ya mtihani huu, jumla ya shule 710 sawa na 76% zimepata wastani wa daraja C ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Aidha, shule zilizopata wastani wa daraja A, B na C zimeongezeka kwa 6% kutoka idadi ya shule 709 sawa na 81% mwaka jana hadi kufikia idadi ya shule 810 sawa na 87% mwaka huu. Aidha, hakuna shule yenye wastani wa daraja S au F. Kuhusu ufaulu kimasomo, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa masomo yote yana watahiniwa waliofaulu kati ya 97% hadi 100%, isipokuwa somo moja la BAM, Basic Applied Mathematics, ambalo watahiniwa wamefaulu kwa 78%. Aidha, ufaulu wa somo hili la BAM umeendelea kuimarika, ambapo kwa mwaka huu umeongezeka kwa 9%. Aidha, niwakumbushe mwaka jana 2023 takwimu zinaonyesha kuwa somo hili pia liliimarika kwa 10%. Kwa upande wa somo la Advanced Mathematics, takwimu zinaonyesha kuwa ndio somo ambalo watahiniwa wake wengi zaidi, kiasi cha 13% wamepata grade A kuliko masomo yote yaliyotahiniwa katika mtihani huu wa kidato cha sita mwaka 2024. Watahiniwa zaidi ya 66% katika masomo ya history, geography, Kiswahili, advanced mathematics, economics, commerce na accountants
wamepata ufaulu wa gredi za juu ambazo ni gredi A hadi C sawa na alama 60 hadi 100. Aidha kwa masomo ya General Studies, English Language, Physics, Chemistry, Biology, Agriculture na Education, watahiniwa zaidi ya 50% wamepata ufaulu wa gredi za wastani ambazo ni D na E sawa na alama 40 hadi 59. Masomo ya lugha ambayo ni French language, Chinese language na Arabic language yana ufaulu mzuri ambao ni kati ya 96% hadi 100%, japo idadi ya watahiniwa katika masomo haya ni kati ya watahiniwa 43 hadi 251 ambayo kimsingi ni idadi ndogo. Ndugu waandishi, kwa upande wa mtihani wa ualimu kwa ngazi ya cheti na diploma, takwimu zinaonyesha kuwa kwa mtihani wa ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 17944 sawa na 99.8% ya watahiniwa 17959 wenye matokeo wamefaulu. Watahiniwa 4494 sawa na 56.5% wamepata ufaulu wa daraja la tatu, yani pass, ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Kwa mtihani wa ualimu daraja A, kozi maalum, watahiniwa wote 668 wenye matokeo wamefaulu. Watahiniwa 536 sawa na 80% wamepata ufaulu wa daraja la pili credit, ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Kwa mtihani wa stashahada, yani diploma ya ualimu wa sekondari, jumla ya watahiniwa 2363 sawa na 92.23% ya watahiniwa wote 2562 wenye matokeo wamefaulu. Watahiniwa 2253 sawa na 88% wamepata ufaulu wa daraja la tatu, yani pass, ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Matokeo yaliyozuiliwa. Baraza la mitihani limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 326 wakiwemo 304 wa kidato cha sita na 12 wa mitihani ya ualimu ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya mwaka huu kwa sababu ya ugonjwa. Watarudia mtihani huo mwaka 2025 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Baraza la mitihani limefuta matokeo yote ya watahiniwa 24 wakiwemo 22 wa kidato cha sita, 17 wa shule na 5 wa kujitegemea, na 2 wa mtihani wa walimu ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 2 cha 2 IJ cha sheria baraza la mitihani sura 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha 2B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016.